imorenge.com. Sasa tuambie namna gani hali ya huko sehemu za Kitasha iko namna gani asubuhi ya leo siku ya Mungu? Okay. Tangia asubuhi manake kuma center adui amekuja kutuvamia. Manake adui ni wa jirani ambao wengi tunaishi nao. Alafu wamekuja kitokea wapi? Wakatoka njia ile, wakatoka sehemu za Rungu, njia ya Pamforo, njia ya Kibinge, njia ya lakini amekuja bila sababu. Tumesikia kwamba kwa siku iliyopita, siku ya sita, kumepatikana vurugu katika soko ya sita. Ni ukweli vurugu hiyo ndiyo imesababisha vita hivyo? Okay. Okay, wanasema kama ile vurugu ikaingizana fulani kusoko ya posho, tukasikia kwa hiyo, lakini sikuwa kwa soko, lakini nimesikia kitu kimetokea kavuyo, wakakamata shefu mmoja kama ni wa wakwao, alafu wakakufunga, lakini leo asubuhi tu tukavamiwa. Sikufuatilia zaidi bila ile kaburi nyingi toka mtoko. Alafu kwa sasa hivi vita imekutanisha pande ngapi? Ni mbili wakiwa wanane wanane. Okay, manake walikuwa wametuvamia ni wanyindo wakatuvamia hiyo sehemu, wakatoma na manyumba yote yetu imekusha kunani kuungua. Waraia wote wakakimbia pekee na watu. Hivi hatujaenda tuangalie wenyewe wamekusha kufariki, lakini hatujawajua, lakini wakaingizana kabisa pale manyumba yote ikachomewa. Lakini watu wengine wametuambia kwamba ni kati ya kundi mbili ambazo zimepigana, ikiwa Mai Mai na pande la Gumino ambayo yuko sehemu za Kitasha. Negativu, ile ni uongo kabisa. Basi pale kwetu hakuna Gumino wengine kwa hapo. Sisi ni wa raia. Sisi ni wa raia, ni Kitasha ya pili ndio yenyewe imebaliwa. Lakini hakuna hata Gumino wenyewe iko pale, ni sisi raia yenyewe imebaliwa, lakini hakuna hata Gumino. Gumino iko na sehemu zake. Na ile wakavuyo kama walifanya kavuyo, kama ni wagumino, kama ni wanani, walifanyia kusoma, lakini hawakufanyia sehemu za kwetu. Alafu kwa sasa asubuhi ya leo wamepigana wapi? Ni wapi ambapo wamemashambulia? Wameshambulia Kitasha ya pili, Mlazi Gara na sehemu za kwangu, manyumba ya kwangu. Pale ndio kwenye wamechoma, wameanzia kwangu, wakapanda kwa Pangoro, wakashuka mpaka na Mlazi Gara, sehemu zote wakachoma kabisa, hiyo ikaangua. Alafu hasbu ya leo katika mvutano huyo hakuna maafa ambayo yameripotiwa pande wote mbili? Negativu kwako. Nilitegemea hatujaenda kuangalia kitu kenda hili sehemu. Alafu mali ya rahia inapatikana wapi, ikiwa kwa ng'ombe, mbuzi, halafu rahia nao wanapatikana upande gani? Wa rahia wakatoka wamoja, lakini wengine walikusanishwa mule mule ndani katika mwingine mwingine walikusanishwa mule mule ndani. Wakasidiwa kwa mwile ndani na mali yao yote kingariki pale pale kwenye kingariki. Lakini hawaguse mtu, yani wamekuja wakiuvizia nini huko sehemu za Kitasha? Ingawa vurugu zimeripotiwa huko sehemu za Mikarati. Wanafuatilia ni sura tu, wanafuatilia ni sura, kwa sababu pale kwenye tulikuwa pale kwetu hakuna hata mlimo moja, hakuna hata askari moja. Raia tu sisi ni raia. Hakuja kuona tu wakajitokeza wakaanza kupiga wakaija, lakini hakuna shuhuda mwenyewe iko pale. Haya, asanteni kabisa. Imorenge.com. Imorenge.com.